Hello, baby. Mambo vipi uko wapi? Sama wangu kama nilivyokuwa nimesema ili tufate mafanikio lazima tulime kwa mistari. Na labda tu tunapanga. Shikonzi. Karibu kija. Kwa kamisi. Karibu sana baba mdogo. Karibu. Karibu sana. Ndiye shangazi, shangazi mjomba. Karibu sana. Siku hizi uko jeshi nini? Unaona piga bombe ya ndonga. Salimia kwanza watu. Jamia kama mama. Vipi? Mzuri, salama. Karibu mwana. Yaani baba imeshafikia sasa nyumba uliotoka unaanza kuweka kitambaa? Unajua mikato baba. Ndio yajua yale mafunzo ya huko, yani ukiambiwa ukifika kwenye ukuta weke kitambaa au ndio mafunzo. Unajua nini baba, maunyu maunyunyu unasikia nao unukia, yani kwa hiyo kikalisha hapa naweza kabisa maunyu. Yani mafilm yani. Sasa unaposema maunyunyu na maana ndio nikataka kusema kuna somo linaitwa unyunyu. Karibu sana mama. Sawa lakini. Poa kabisa lakini. Yani shali mala poa, sasa inanichanganya uje shwali kuswali kwamba ndio. Yani kwema. Salama tu salama. Ndio nipo hapa na wajomba zako pamoja na babako ndogo, namueleza ili tupate mafanikio tulime kwa mpango.